Mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, langu jina ni Tasadiki Isa. Bana, siku ya leo bana, kama nilivyokuambia kwamba sisi hatuishii huko, bali tunakuta hata viongozi maofisini tunakuja kuongea nao, tunapiga mawili matatu. Ni lengo tu ni kukujuza wewe mpenzi msikilizaji ambao unatufuatilia muda kama huyu hapa, na kupata habari mbalimbali. Sasa katika kipindi vetu, kama tulivyokuambia, tutakuwa tunamchanganyo vipindi vya siasa na vingine vya kawaida ambavyo tulikuwa tunalikosa. Leo bana, niko na mheshimiwa hapa, ambapo ukimwangalia ni kijana mdogo, lakini ana maturity mengi sana makubwa, ambapo siku za nyuma aliweza kuwa ni mbunge, aliweza kuwa aliweza kugombea, hapana, aliweza kugombea katika ubunge, lakini bahati mbaya akawa amekosa. Jambo kwanza mheshimiwa. Jambo sana. Natumaini kwanza hujambo. Si jambo kwa kweli. Usikujua, wanaweza kujua kwa jina gani? Naam, kwa majina naitwa Magambo Bya Mungu Abdulaziz. Yeah. Magambo Bya Mungu Abdulaziz. Bila shaka tumeona siku za nyuma hapa aliweza kuwa kupostile tuseme hivyo, ama kugombea katika kinganiro cha ubunge, lakini bahati mbaya. Kwanza nilitaka kujua kwanza ilikuwaje na ulikuwa katika chama gani? Mambo yalikuwa mazuri. Mimi nilikuwa kwenye chama cha ADER, Alliance pour la Démocratie et Redressement. Yeah. Hmm. Ndo hicho ambacho ni chama changu mpaka leo hivi. Yani mpaka hivi bado? Yeah. Na ilikuwaje, sababu tumeona wengi walisema kama wameonewa, wewe ilikuwaje? No, sio kuonewa, siwezi nikazungumza kwamba nimekosa kwa ajili ya kuonewa. Okay. Ila katika mambo ya ugombea ama ya kura ina siri kubwa, na sio kusema kwamba hatukupita eti tumeonewa ama hatukuchaguliwa. Kwa kweli tumechaguliwa, ila kingine naweza kuambia watu wafahamu kwamba katika uchaguzi huu ambao umepita wa mwaka 2023, ndio uchaguzi ambao ulikuwa mgumu sana kuzidi uchaguzi wote ule ambao ushagawai kupita kwenye nchi yetu hii ya kidemokrasia ya Kongo. Yeah. Unadhani kwamba ugumu ulikuwa ni nini hasa? Ugumu ambao ulikuwepo kwanza ni uchaguzi wa kwanza ambao watu wengi walijitokeza kugombea. Tukitizama kwenye wabunge wa taifa wa député national walikuwa takriban 224. Tukishuka pia kwenye wabunge wa province, pia vile vile candidat député provincial walikuwa zaidi ya 300. 300 na zaidi hivyo. Na hapo hivyo vile vile kila mmoja alikuwa apiganisha ili aweze kupita. Tizama pia na kiwango ambacho kilikuwa kinatafutiwa kwenye ubunge wa kitaifa, ni wabunge wanne tu ndio waweze kupita. Ku province ni kama wanne wa sita hivi nao pia waweze kupita. Jiulize sasa, kwenye kuko wagombea zaidi ya 300, ni watu sita ndo wanatafutiwa. Unajua hapo kama kasi itakuwa sio ya kawaida. Yeah. Inabidi pia, ugumu mwingine ambao ulikuwepo ulikuwa ni wakati wa kampeni. Watu tumekutanana na mambo, changamoto nyingi sana. Pesa, baadhi yetu wengi walikuwa hatuna pesa, na kuna wengine ambao wanapiga kura mpaka yule alimpa pesa. Hivyo anakuja mpaka umpe pesa nje akupige kura. Akupe kura yake. Pia vile vile mpaka hata wenye wapiga kura nao wakachanganyikiwa kulingana na wingi wa wagombea. Kabisa, ndo matatizo ambayo tumeyapata hayo katika ubunge wetu. Bila shaka. Twende moja kwa moja bwana Magambo, tuzungumzie kwenye chama cha ADER. Saizi na bado unaendelea na unatumaini kwamba mwaka 2028 utagombea tena? Ya, harakati ambazo tuko ndani yake ni kusema kwamba tutajaribu tena mwaka 2028, kwa sababu hata pia wananchi wanatuambia kwa gisi mmesha doweza, kwa tunawaambia kwamba msikate tamaa, mjaribu kwa mara nyingine tena. Ya. Na bila shaka, kwa saizi tayari mambo kusema kweli hayakuwa sawa, ni kama vile ulisema ulikosa kwenye ubunge. Saizi unafanya kazi gani? Sasa hivi mimi kazi yangu mimi ni mwalimu. Ya, najihusisha na kazi ya kielimu. Unafundisha primary school au secondary school? Kote. Nafundisha primary school na secondary school. Ya. Bila shaka. Na masomo gani? Primary school yangu ambapo mimi nafanya kazi inaitwa Epeziwa, na primary secondary yangu ambapo mimi nafanya kazi ni Institut Makito. Institut Makito. Ya. Ya, bila shaka. Saizi tayari tuzungumzie moja kwa moja hapa. Primary school mko kwenye maandamano, tuseme hivyo kwenye mgomo. Pana maandamano, mgomo, tuseme kitu kama hicho hivyo. Tatizo nini? Mgomo ambao tuko ndani yake sasa hivi
ni kwa ajili sisi walimu hatulipi vizuri. Kuna baadhi ya walimu hawalipi vizuri na wengine hawajalipwa niseme hivyo. Kuna wengine ambao wako na numero matricule lakini mshahara wao hawapati. Na wale ambao wanapata lakini mshahara wao ni finyo sana. Yeah. Sasa kwa hivi ndo tumeamua kwenda kwenye mgomo ili serikali iweze kutuongezea mshahara kadiri na gisi walivyotuahidia. Yeah. Sababu tulifurahi kufanya vikao na wao wakatuahidia kwamba watatuongezea mshahara. Sasa mshahara wenyewe mpaka sasa bado hatujaongezewa. Ndio kwa sababu sisi tuko kwenye mgomo mpaka sasa hivi. Maana kwamba pesa ambazo unalipwa hazikidhi mahitaji ya familia kuja kutizama na nini hivyo. Ya, unajua unajua kwa pesa pesa ziwezi kukidhi mahitaji yote ambayo wewe unaweza kuwa nayo. Lakini kuna mshahara ambao unaweza kupewa wewe ukaona kama vile yamesukuma kidogo kiasi kikubwa sana mahitaji ambayo utakuwa uko nayo. Kwa sasa hivi pesa ambazo tunalipwa sisi hazifiki hata dola 100. Ni kama vile dala 80 na 5 hivi au bien 85 dollars. Unakuja kujikuta mwalimu anapewa mshahara wa 85 dollars. Imagine mwalimu huyo yuko na watoto, anaishi katika nyumba ya kupanga, kula umo umo, mavazi ya watoto umo umo, magonjwa yakitokea umo umo, kulipa nyumba umo umo, watoto wakisoma umo umo. Sajulize kiwango cha hicho pesa ambacho ni 85 dollars haziwezi kukidhi hayo mahitaji ambayo walimu wanapitia. Yeah. Ndio kwa maana tumeamua kufanya hivyo. Wito wenu nini kwa serikali? Wito wetu ni tunaomba serikali itimize makubaliano ambayo tuliweza kukubaliana nao wa kutuongezea mshahara. Na wakati watakapotuongezea mshahara kwa kweli tutarudi kazini na tutafanya kazi za sana kawaida na watoto pia watapata elimu kwa bora. Miezi miwili sasa muone kama mnani watoto sisome narusha nyuma. Hilo sio kosa letu sisi. Okay. Ni kosa la serikali. Yeah. Kwa sababu mwalimu anapofanya mgomo hafanyi kwa kukurupuka. Ni vitu ambavyo viko hata katika kitabu cha sheria constitution yetu ya Kongo inaruhusu hivyo. Ya kwa wenye kujua sheria wanajua nafahamu hiyo. Ya bila shaka tukiachana mambo huko nadhani kwamba wewe ni mfuatiliaji wa sanaa ya nyumbani muziki kwa ujumla na sanaa nyingine tofauti tofauti. Ya unaambiwa kwamba muda mwingine unahitaji kuburudika shekhe. Ya ikifikia muda wa kuburudika tunaburudika kidogo kidogo. Ya ndio nafuatilia kidogo kidogo. Bila shaka kama umesema kumheshimiwa kama wewe ni mfuatiliaji wa sanaa ya nyumbani. Kuna tatizo ambayo iliyopo kati ya wasanii wetu hapa. Kizungumzia wasanii wetu ambao kidogo ni maarufu kidogo, kuna msanii Mr. Gave, kuna Ashiliano, kuna Odinam za Pologwano. Sasa hapa kuna msanii ambaye ni nani Belami Muka. Sidhani kwamba sijui kama ulishafuata ile kazi ya Naula pamoja aliyofanya nayo kazi pamoja na Naula ya Belami Muka featuring Mr. Gave. Ya tayari. Sasa wengi wanasema kwamba Mr. Gave, wengi wanasema kwamba Belami Muka ametolewa na Mr. Gave, lakini wengine wanakuambia hapana sio Mr. Gave, wengine wanasema ni Odinam baada ya kufutile nyimbo Belami akawa ametolewa hivyo. Wengine wanasema hapana ni Sadi Baba. Wewe maoni yako ni yapi hapa kati ya unaweza kuona nani ambaye alimtoa huyu msanii ambaye ni Belami Muka? Kwanza nikitizama vizuri Belami Muka alianza kufanya kazi na Sadi Baba. Baada ya Sadi Baba ndo akamshirikisha Mr. Gave. Niseme kwamba nyimbo ambazo alimba na Sadi Baba tumezisikia, lakini kama mimi nimeanza kukubali Belami Muka kwamba ana kitu ndani yake cha muziki ni baada ya kusikiliza wimbo wa Naula Belami Muka featuring Mr. Gave. Niliposikia ule wimbo kweli ni wimbo ambao unavutia na ni wimbo ambao unatamba sana na baadhi ya watu wengi wanafahamu wa wimbo na ni hapo wengi walimtambua Belami. Yeah. Na kulingana na kuhusu ile changamoto ipitia kati ya Sapologwano kuvuta ule wimbo. Sapologwano alivuta wimbo ambao ulikuwa ushasikika. Unaelewa eh? Na watu walikuwa washaupokea vizuri. Na neno la kuvuta muziki wa mwingine mtu kwa sababu eti amekuibia sijui kama ni mento hivyo au nini. Haijakuwa katika vipengele vya kusema kwamba wewe ndio unamvusha ule mtu, hapana. Sio hivyo. Naweza kuzungumza kwamba chenye kimempushi yeye Belami Muka, naweza kuzungumza kwamba ule wimbo wa Naula Belami Muka featuring Mr. Gave ndo sababu ya yeye kumpushi zaidi. Tunaweka Naula hapa afu tunaweka Pamela hapa, yapi bora ya kwako? Naula ya Mr. Yani nataka Naula Mr. Gave featuring Belami Muka. Yeah. Alafu tunaweka hapa Pamela Belami featuring Ashiliano, yako ipi bora? Ya, na kizani mziki unaenda sawa na soko, lakini katika watu wanapokea mziki kulingana gisi umeimbiwa maneno hivyo,
mimi kwa upande wangu mimi naona ni Naula. Naula ndio bora. Ah, Naula. Kwa nini? Naula ule wimbo mimi nimeupenda kulingana kwanza na style yao ambao wameitumia katika ule wimbo na maneno yao pia. Kwa kweli nimeupenda. Na mdundo gisi ulivo, kwa kweli ni wimbo ambao nimeupenda na umepokelewa pia na watu zaidi kuliko Pamela. Safi sana. Tunaweka miziki mitatu hapa. Tuchagulie moja au minne. Hapo naweka Banajua featuring ambao ni Shakisi, msanii ambao anatokea Kalemi, ambapo alimshirikisha msanii ambao anatokea Burundi hapa Belamimu nani Champagne. Alafu tutaweka ile inaitwa Banajua. Alafu tunachukua Pamela ambayo ni Belamimu kwa featuring ya Shiliano. Tunachukua nyimbo ambayo ni ya Elena ambayo alimshirikisha Countrywiz kutokea Tanzania, msanii kutoka Tanzania. Alafu tunachukua na nyingine pia akamshirikisha na King Knife hapa nyumbani. Tunachukua na Paradiso. Yako ipi bora hapo? Katika hizo nyimbo nne, nyimbo mimi wimbo wangu bora ni Paradiso. Ah, kwa nini Paradiso? Paradiso, ukitazama kwanza Paradiso na hizo zingine nyimbo ambazo umezitaja hapo, ni Paradiso ni wimbo ambao umeimbwa huko slow. Uko unatulia. Taratibu unatulia. Ni wabunge waheshimiwa mnapendaga nyimbo za kutulia. Za kutulia hivyo. Okay. Na wimbo, mtu akitaka kupenda wimbo sio mpaka ufuate mdundiko. Unaona? Wimbo mzuri una ni maneno. Ni kusikia huyu msanii kaimba nini, maneno ambayo yule msanii kayatumia kwenye ule wimbo yanapokelewa aje na watu ama yana mafunzo gani? Huo ndio ubora wa wimbo. Usichague wimbo kuwa bora kwa sababu umesikia ni wimbo ambao unadundika, unachezeka, unafanyika nini? No. Utamu wa wimbo ni maneno. Ya, katika hizo nyimbo ambazo umetoka kuzitaja hapo, nimegundua ya kwamba wimbo Paradiso ni wimbo ambao una maneno mazuri, tena ni wimbo ambao unatulia vizuri kweli kweli. Ya, pia kuna maneno ambayo unaweza kusikia ule wimbo, unaweza kusikia hata uko na mamako mkwe. Kia hata uko na mjomba wako, uko na babako mkwe. Yaani kuna mtu yote ule unaweza kusikia ule wimbo. So kuna nyimbo zingine ambazo unaweza kusikia kama uko na babako mkwe, unaamua kuzima redio. Lakini Paradiso sio hivyo Sheikh. Ya. Bila shaka. Mheshimiwa, unawaambia nini wakaaji, watu ambao wanakusikiliza kupitia Mapya Uvira, neno lako la mwisho? Neno langu la mwisho nitazungumzia kwanza kwenye siasa. Okay. Na natoa wito kwa watu kusema kwamba kweli tulifeli kwenye uchaguzi. Na nitaomba kwamba katika mwaka ujao wa 2028 tunahitaji sapoti, na zaidi sana naomba vijana. Wa vijana na sisi tunaweza, ila ni kuomba tu support kwa wenzetu vijana waweze kutusupport, na ninawahakikisheni ya kwamba pamoja na Mwenyezi Mungu kama atanijalia kunikopesha uhai wake mwaka 2008 tena nitakuwa uwanjani. 2028. Yeah, 2028 nitakuwa kwenye uwanjani tena kwa kuombea. Yeah. Na pia vile vile kufuatana na sanaa yetu ya muziki hapa Uvira ya nyumbani, kweli nawapongeza Uvira, tuna wasanii wazuri. Sio mmoja wala wawili. Wasanii wa Uvira ni wazuri, wengi wote ni wazuri na wanajitahidi, na sura ambayo ipo kwa sasa ya muziki wetu wa Uvira kwa kweli inaenda inatutoa aibu. Sababu naweza kufika, nilikuwa juzi hapa Dar es Salaam, nilipita kwenye nani moja hivi, sijui niseme nganda moja hivi, nisikia wanapiga muziki wa Uvira. Ila sitacheza sema ni muziki wa msanii gani naficha, lakini niliposikia ule wimbo mimi mwenyewe nimesema na huku kwetu kumbe muziki wetu unasikika. Sikika huku. Kweli nimefurahi sana. Na wasanii wetu wa Uvira nawapongeza, Kanyezi Gazeni Buti, kwa kweli wanatutoa aibu. Wasanii tunao wazuri ambao wanafahamu. Asante sana mheshimiwa. Mimi nakushukuru zaidi. Asante sana. Alikuwa na mheshimiwa, anaweza kumuita Bia Mungu Mambo K hivyo, anaweza kumuita Magambo. Basi bana, mimi sina mengi ya kusema kwa sababu mengi yamesemwa tayari. Kisema nikiongeza utasema bana Sadiki anaongeza chumvi. Mimi yangu naishia hapa. Tukutane time nyingine kuna kwa majali inshallah.